Who run the wild girls? Who run the wild girls? Who run the wild girls? We, udaku haitaki. Haitaki hasira na haitaki uzembe. Sasa bestie. We were the mama we. Now you are swearing back to me, but we keep it simone. In the way, Makothe. Isunye ndiye kianye. Ndiye da ring back to ntia utangaso masikine. Nenda ring back to ntia weta ukindu wakikindu cha mbesa au dhu yovandu. Na nalito kwiki ya ring back to ni moka miwa moka likombatia. Kwanza uke dhingisi ba unyo kwa unyo jenda umbojia. Iwa mbesa tasibu kwa simu kwa ring back to ni isu ya wetu wakusimoni. Anyway, wende hata we. Na weba we mama. Oh, we saluni. Ingeza maikuika pedikiwa kwa mao kwete kanywa. Maikuete mao. Chwe si mani kiwa na pedikiwa. Ni kitu kwa mao kwa nanyai. Kanywa ndui free. Tiyote nene. Ni ukuli wa kwa mituki. Kazi ni uwa vilezi. Eke buvani. Kwa ni kwa hitha ae lawyer. Aye, tuina kwa mani yokumu tana. Yue the atu inene atumia some connotations. Naona ta lawyer. Ayenda no kia ambithe nyende ili unitulite nyende nde kuenda wa mwingi. Ambia Madam Plati. Kwani we ni straw. Na mwugule ni kikibubu. Bani kwani kone motheke hata ambia aje sababu unanikunywa. Hai, na mwia scratch that. Ansi isia ingi. Ambia you know I'm a lawyer. Atumete kala kabizi. Ketu hitha anaka bizi kanki ka deep. Kiki o kimbi. Kwa kateki hatu ili tutu ya jese kimbi. Yukibuba ni anena. Anyway, ambia you know I'm a lawyer. Namu ya kibuba ni we lawyer we. Ambia cause I'm on your case. Nuhisineka luna asengai. Kwa hitha atapu ilange waini enda kusuma makadoli for defamation. Ilama naambia ni na fake face. Aje, ndi omusui ni mweke ye mwenye hii. Na ndimu ya tumeje hithone. Unu nguende ya ku make my face is fake da. Kuki bubani ti lawyer. We, na wisi ni mwenye umu mistake. Na lawyer, anuru matuku wao na tu suti uku iki emachi. Waka machi taina socks. Sengi waka machi. Sijui sati na mbuto. Waka machi koti. Na ai, kibubani na usani siya. Lakini nengi na waki zungu chake mwati cha lawyer. Ai, ya kizungu kengini waki mabodhi maingi mono. Ai, ni kizungu chumu mdanga besti. Ni kweka kika kizungu cha kibuba ni nichaiye. Withi ya nichaiye githaa kitambiti ya iwa saba ya kipaketi umuaje iya no itonya lita mbausi ya siya kibu. Withi ya chai kitambiti kuhuku mthe kitesama. Kibuba ni mwao. Inye takambilo ndete some cheap lines. Una hii joke, ndina kuata siya some cheap jokes. Ndina elewa kiloku ungele siya. So you straw lawyer. Kuhuku wake unati lawyer ni kuwaya. Yeah, muyebe tofauti ya lawyer na kuoya, lawyer na kuoya. Ni sawe mama we ambao mimi ni wakili wako kwa. Ni tu nena. Ana kana mbolika Facebook na udhui makezi kipu bani. Ni manya tofauti ya lawyer na kuoya. Ni sawe mama we eti unena. Ile tofauti ya lawyer na kuoya. Sio kipu bani. Some guys will never be serious. Grand man, go no, you may do one. Nico, would that wound is on big yay? Who run the world, guys?